kujenga taifa, polisi na magereza. Aha, kuna zile sita za ndani na sita za nje. Ndio. Kwa hivyo zenyewe ziko hivyo hivyo. Na zenyewe ziko hivi hivi. Na zenyewe zitaingia hivi hivi pia. Hivyo hivyo. Tuendelee na vikosi vilivyosalia. Neno vikosi limekuingia sana. Ngoja nilieke kando vikundi vilivyopo. Jeshi ni gadi namba tatu sasa. Hii ni gwaride la nje lile. Ni jeshi la kujenga taifa mchanganyiko wanaume na wanawake. Hili linaongozwa na Meja Zaujia Athmani Shemahonge akisaidiwa na Captain Jacob Daudi Ezekieli pamoja na Captain Marines Auma Joseph. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Subira Adam Mboto na mratibu wa gadi ni Meja Margaret Amandus Stephen. Gadi namba 4 jeshi la polisi mchanganyiko wanaume na wanawake. Hili inaongozwa na mrakibu wa polisi Oscar Jackson Felician akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa polisi Adolf Gabriel Palangio pamoja na mrakibu msaidizi wa polisi Batuli Musa Ndehele. Na sameja wa gadi hiyo ni Sajin Taji Hasani Twaibal Mruma. Mratibu wa gadi ni mrakibu msaidizi wa polisi Everdus Estadius Kasigwa. Na gadi ya tano ni jeshi la magereza nje, ni mchanganyiko wanaume na wanawake. Hii inaongozwa na mrakibu wa magereza Hamida Musa Matimba akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa magereza Godfrey Silvanus Mdoe pamoja na mrakibu msaidizi wa magereza Grace Nazaleno Luaho. Na sameja wa gadi ni sajintaji Delfina Polycarp Chundu, wakati mrakibu wa gadi hiyo ni mratibu wa gadi hiyo ni mrakibu wa magereza Upendo Musa Kazumba. Na gadi ya mwisho kwa ya nje ni gadi namba 6 ya jeshi la uhamiaji ambao pia ni mchanganyiko wanaume na wanawake. Hii itaongozwa na mrakibu wa uhamiaji Makame Isa Haji akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa uhamiaji Shaibu Antoni Mbwilo pamoja na mrakibu msaidizi wa uhamiaji Fatma Mohamed Kunema. Na sameja wa gadi ni sajintaji wa uhamiaji sajinmeja wa uhamiaji Muhammad Hussein Talibu. Na mratibu wa gadi ni mrakibu wa uhamiaji Ahmada Lukabuyunga Muhammad. Mratibu wa gadi ndio viongozi wa gadi zote mbili za nje na za ndani. Zile sita za nje na za ndani. Matueleza hapa kuna jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Kuna jeshi la kujenga taifa, kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania nchi kavu na wanaanga, pamoja na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania mchanganyiko ambapo wanamaji wanaume na nchi kavu wanawake. Pengine kwa mtazamaji ambaye anafuatilia lakini pia hata pia tufahamu kwa sababu umesema hawa watakwenda kutuonesha kitu kwa pamoja. Kuna namna wanaelewana ama mazoezi yanakuwa ni ya pamoja na ndio maana wanaweza kutuletea hiki ambacho tunakishuhudia leo ama na wenyewe walikaa kambini kutuletea burudani ambayo tutaipata huko baadaye leo. Walikutana vikundi vyote vilikutana kwa pamoja vikafanya mazoezi pamoja reheso kwa sababu ya siku ya leo. Kwa hiyo wamekaa pamoja vikundi vyote vimefanya reheso pamoja kwa muda ambao uliwekwa. Wamefanya reheso, kwa hiyo haya ambayo tunayaona leo yameshafanywa reheso na watu wamekaa wamefurahi. Kuna neno nalitaja sana, wanasema sweepers. Kamanda, tuambie wale sweepers ni kina nani ili watazamaji wapate kuelewa. Ni wafagiaji hawa, yani wasafisha njia. Sio sweepers kwa maana ya wafagio. Sio sweepers kwa maana ya wafagiaji. Ni wasafisha njia, ni wao watapita kusafisha njia kwa sababu ya wakuu kupita, kwamba ile njia sasa ni salama, haina shida wala tatizo lolote. Kwa hiyo wanapita kwa sababu ya kukagua. Na utofauti wao katika majukumu achana na hawa ambao ni wafagia njia ili mambo yaweza. Utofauti katika majukumu kwa sababu tunatambua mtu kile tumezoea, ukiona mtu anasali tunasema askari yule, wote wanatambulika kama askari. Tupo tofauti katika upande wa majukumu. Majukumu ya kijeshi yanafanana, yanafanana tu ile utaratibu jinsi ya ku ni kama mwalimu tu. Huyu ni mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, mwalimu wa kawaida na nini, wote si wanafundisha tu. Wote walimu tu. Na majukumu nayo yapo hivyo hivyo, ila tu mtatofautiana kwamba huyu atadili zaidi na ndege, huyu atadili na meli, huyu atadili na ndege. Lakini majukumu ya jeshi yanafanywa kwa pamoja. Umoja, yani ninazungumzia neno umoja. Umoja, lakini kila mmoja katika nafasi yake kama ulivyotolea mfano wa walimu.
Na mtazamaji wa TBC One pamoja na ZBC, tupo bado na Captain Hope Stanley Degamba, ni afisa habari, kurugenzi ya habari na uhusiano, makao makuu ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ, ambaye tuko naye hapa ili aweze kutusaidia kulichokitaja na kile ambacho kinakusudiwa tangu mwaka 1964, tarehe kama ya leo 26 mwezi wa 4 miaka hiyo iliyopita. Leo 2024 tunatimiza 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili hapa, na kama unavyoshuhudia msafara huo ukiona wasili hapa katika uwanja huo Uhuru, na tutakutajia pia mgeni huyu ambaye amekuja kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kusherehekea miongo 6 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tukiendelea kupata kusimuliwa, lakini pia elimu nao ukipata uweze kufahamu kile ambacho kinafanywa na jeshi na wale ambao wanafanya hapa. Na sasa anayewasili ni rais wa Kenya, ndiye ambaye amewasili katika uwanja huu kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi ili kusherekea miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, ndiye ambaye amewasili sasa uwanjani, ambapo anaungana na wengine ambao tayari wameshawasili katika uwanja huu na taelekea kuketi katika meza kuu, nasi tukiendelea kukueleza mambo mbalimbali ambayo yatajiri kwa siku ya leo hapa katika kuadhimisha miaka 60 ambayo inasema tusherekee, kwa sababu miongo 6 si jambo dogo, ni umri huo. Kama uko kazini unaelekea kustafu au una stafu kwa ajili ya mambo mengine. Kapteni, tupitishe kwenye vikundi vilivyosalia, na mimi pia huko kuna burudani, sio tu kwata wakati wote. Sasa kwenye gwaride huwa kuna brass band kwa sababu ya kuwaongoza sasa wale, kwa sababu ya kuwaongoza mapigo na nini. Sasa kwenye kikundi cha brass band chenyewe kinaongozwa na Kanali Isa Idi toka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Brass band, Jeshi la Ulinzi la Wananchi.